tukaongea hii barabara, tukajadiliana hii barabara, na sasa imefika mwisho. Hii barabara sasa lazima nijenge kwa vyovyote. Ndio. Kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, chini. Hii barabara tujenge jameni. Na nimekubali. Sawa sawa. Sasa msikie vizuri. Sasa yule contractor ambaye alikuwa amepatiwa hii barabara nimemnyorosha. Sawa sawa. Sikizeni. Hii barabara kuunganisha Njukini na Taveta. Kuunganisha hii Njukini mpaka Ilasit. Si ndio? Ndio safari yenu ya kwenda Nairobi tupunguze kwa masaa. Si ndio? Si mnahangaika mkizunguka dunia ile mkienda Nairobi. Si ndio? Sasa mwenye kujenga hii barabara kumbe hakuwa amefika, sasa amefika. Sasa sikizeni. Mimi nitarudi hapa tena Januari, mimi nakuja sasa. Na nikikuja siku hiyo mutaona contractor hapa hiyo Januari. Akuja anyoroshe hii barabara na tumalize hii barabara kabla ya mtihani ya 2027. Ama si ndio? Ama mnasemaje? Situmalize hii barabara. So pia leo nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka pale Ses kuelekea Rekeke kwenda mpaka Jipe. Hiyo pia tumepata contractor, tunaenda kuanzisha leo. Pia tunaenda kutengeneza ile barabara ingine ya kutoka Taveta pale kwenda mpaka mpakani. Hiyo pia tumepata pesa na tuko na contractor, tunaenda kuanzisha. Alafu ile ingine tumekubaliana na hawa viongozi wa Taita Taveta County. Ni ile ya kutoka Bura kupanda juu kwenda sijui mto nani, mto Mwagodi, kuteremka Mugange mpaka ifike huko kwa Msao isiungane na Voi. Hiyo pia tumekubaliana. Sawa sawa. So hii barabara yenu jameni, munipatia tu mwezi moja, mimi nitafika hapa na contractor, tuendelee na kujenga. Tumekubaliana. Sasa hii barabara mumesema tujenge, si ndio? Mnataka kutumia kufanya nini? Eh? Kufanya biashara? Kwa sababu nyinyi ni wakulima wazuri sana. Pongezi. Mimi nyinyi ni watu wakulima wa maana sana. Na nyinyi ni watu wa kujitolea. Na nyinyi hamjui vile mmenisaidia. Unajua kuna watu huko Nairobi wanatembea kwa street wananipigia kelele. Wameweka sufuria kwa kichwa. Wanaongea mambo ya unga. Wanafikiri ati unga inatoka kwa supermarket. Unga inatoka kwa supermarket? Si nyinyi ndio mnalima? Mahindi. Ndio ikuwe unga. Nyinyi ni watu wa maana. Pigieni makofi jameni. Nyinyi ni watu wazuri sana. Sasa kazi yangu ni kupunguza gharama ya kuzalisha chakula. Ndio nimeweka bei ya mbolea iteremke chini. Mimi nataka nihakikisha kwamba mambo hii ya usafiri ndio sababu lazima tujenge hii barabara. Ndio ile chakula mumezalisha hapa ifike kule sokoni kwa bei nafuu. Ndio wale wako huko na sufuria kwa kichwa wawache kunipigia makelele. Ama namna gani jameni? So tafadhali, hii barabara lazima nitengeneze kwa sababu nijiokoe na wale wananisumbua Nairobi huko na mambo ya unga. Sawa sawa. Na nyinyi mnisaidie huko shambani.